wakubwe uwogne maber kachim podo imbo upogne maber alami ni madaraka makawuono dichengni rembe jo kenya no chwe koula mon gi chuo no yechule pigi ni mondo wayud gimo makaka wayudo loch maber miwa kwe makende miwa kwe ma ok jarao kwe ma ok wendo mondo ganda wa oyud dongruok kod nyak makende alami ni piny otimo mudho korona nitie kwe magi jatelo alami kakelo magi duto iri ochop iri malo e polo malo piach bismillahir rahmanir rahim kila jinsi ya sifa njema ni yako wewe mlezi wa walimwengu wote mfalme wa siku ya mwisho wewe pekee tunakuabudu na tunakuomba msaada ewe mola muumba wa mbingu na ardhi tunakuomba udumishe katika nchi yetu hii ya Kenya amani umoja undugu na maendeleo ya Allah tumekusanyika leo hii kukumbuka siku muhimu katika maisha ya Wakenya ya kupata madaraka tulipata madaraka haya kwa uwezo wako na kuwakubalia bidii ya wazee wetu waliotangulia leo sisi tunajivunia tunashukuru kwa hilo na tunazidi kukuomba umjalie na kumuafikia kiongozi wetu mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wote waweze kutumia madaraka haya kuzidi kuinua hadhi ya nchi na maisha ya wananchi ewe Allah tunazidi kusumbuka na janga la corona katika afya zetu katika uchumi wetu hata kupoteza wapenzi wetu tunakuomba utuondolee janga hili kwa haraka tuweze kurudi katika maisha yetu mazuri ya Allah tunakukosea tunakuasi tunaomba msamaha kwako na utuongoze njia ya wale uliowaneemesha ya Allah mwisho kabisa namtakia rehma na amani mtumishi wako wa mwisho naye ni Muhammad pamoja na manabii wote amin baba mwenyezi Mungu tunakushukuru sana siku ya leo umetukusanya hapa kutoka tabaka mbalimbali kwa sababu ya sherehe ya madaraka tunakushukuru kwa nchi yetu ya Kenya taifa lenye makabila mbalimbali utofauti wetu mwenyezi Mungu ndio nguvu yetu Ubariki inchi yetu ya Kenya tunaposherekea madaraka yetu. Bwana, ponya inchi yetu ya Kenya kutoka katika janga hili mbaya la corona. Wape wana Kenya uzima, amani, umoja na maendeleo. Baba Mwenyezi Mungu, namuombea rais wetu wa Kenya, His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta. Na viongozi wengine ili uzidi kuwapa afya njema maisha marefu na wazidishie hekima ya kuongoza taifa hili tukufu la Kenya kwa maendeleo na ufanisi ubariki serikali ya rais wetu wa Kenya na umpe uhusiano wema na wale wote wanaofanya kazi pamoja naye umbariki mheshimiwa rais wa Burundi Honorable Evariste Ndayishimiye na wananchi wote wa Burundi. Mwenyezi Mungu, bariki sherehe ya leo ya Madaraka Day. Tunapokumbuka siku ambayo tulijitawala kama wana wa Kenya kutoka katika unyanyasaji wa ukoloni. Sasa tuko huru, tunajitawala. Asante sana Mwenyezi Mungu. Bariki Kenya, bariki viongozi wetu wote na ubariki sherehe ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba. Amen.